irwo ni matukuyana ni thutha wa mwanake umwe na makiria kuma mwena ucio gukorwo akiuragwo ni maabitha borithi magikwira ati maya gukorwo ni muici na makiria aria matabanagia ngero na njira yake unyamu gukiri uguo riu na waikari ni mathiite na mbere na gutetera mwanake uyu makiuga ati we ndarari muici no ende makiuga ati maabitha ya borithi ni makorirwo makimuraga na njira iria itaramenyekana kana gitumi kiria gitaramenyekana ni kii me mukite riri o waikari mathiite na mbere na kuhithuria ati maabitha aria mari mwena ucio ni mahuthikaga na makiria na njira nene ni maabitha borithi gukorwo makiteithiriria na njira nene na micinga kuri ekinai aria makoragwo cia mwako cia unyamu riu ni mahotokia mwanake uyu gikorwo gikionekana bunduki. Waizi wako na bunduki na ni hao wanawauzia marisasi, ni hao wanawapatia hizo mabunduki, lakini wanakuja kuua ndugu yetu bure mwenye hajawahi fanyia mtu kitu. Tunataka justice. Eh, tunataka justice. Na ameuliwa hivyo, hatu wanataka finance. Wanatafuta finance, hatujui ni finance ya nini wanatafuta. Aibi. Ametetea tu mwenzake mwenye ameshikwa, ameshikwa akasema huyu si mwizi. Alafu wamepiga baba yake na hao maaskari pia. Ameenda polisi na wakampigia huko. Baba hali yake sio mzuri. Hii ni biashara iko hapa. Watu uwe kiovyo ovyo. Wanaua hapa Kiamaiko. Lakini saa hii kwanza mume wapewa authority ya kuua askari wanatuua hapa bure. Wanapiga watoto wetu bure. Kama kweli kuna haki. Hiki haki ifanyike. Tunataka sisi. Mimi kama mfanyikazi wa hapa Kiamaiko najua kijana sio mwizi, ni mfanyibiashara hapa Kiamaiko. Eh? Kwa hii mauaji wamefanya na tunataka haki ifanyike. This is hii hata wakati ya Yasin Moyo this ilifanyika tu hivyo katika balcony, na leo tunataka serikali itupatie nguvu tuchukulie hii kesi na huyo askari ameua kijana afuatiliwe na astakiwe. Rĩrĩa thirikari ya President